Yani hao wasee wananiuliza, wewe. Wewe mtu wewe, wewe ulitoka wa? Yani wewe ulitoka wapi? Kama mambo ya pale kitandani nini nini inakuaje? Ufupi sikufanye nini? Nikuonga. Kiujaja lazima tuwe na familia juu. As a king you must have, unafaa unakuwa na maprince na maprincess, unacheki eh. Ideal woman wako, yani msichana ambaye unaweza taka. Siangalia ati anakaaje ama aje. Lakini mimi naangalia wise, kwa respect, faithful. Kani maumbile juu umeumbwa ukaumbika. Kauko single. Tunaweza mingo bado. Kuna watu wengi sana after kukuana na rais wali assume maisha yako imebadilika. Kunijenga nini ama nini? Hapana. Ufupi si ulemavu. Kama nimefika hapo mahali nimefika na nazidi kuendelea. Nawaambia hadi hao wenye wako hapo wenye wanasema ni wafupi. Hello guys, welcome to the Mungai Eve Show. And on today's episode, we are having an amazing, amazing guest. Somebody that I love his content. I don't know whether you guys have came across his content because he does an amazing job pale TikTok. Na juzi pia tumemwona na Eric Omondi, tumemwona pia na rais wetu, William Samoei Ruto. Kijana anajulikana kama Stephen Bingi. Nimeisema vizuri Bingi? Umeisema vizuri kabisa. Uko aje? Niko freshi kabisa. Unajua Bingi, mimi the first time kukuona pale TikTok. Yes. Ulinifurahisha sana nikasema. One day lazima nikutafute tupige story na wewe. Tukujue. Mimi nimebambika sana hadi mimi. Kupatana na Evelyn. Mungai. Shu naita Evelyn. Naita Evelyn. Kabisa, kabisa. Mimi nimebambika sana kupatana na nyinyi siku hii ya leo. Ni the most aja. Ndiye ametukutanisha. Siwezi sema ni mtu mwingine. Okay, Bingi. Kabisa, yes, before tuingie kwa story yako, tupate kukujua. Pengine unaweza tuambia the way umevaa leo. Ni nini inakuinspire kukuanga na hilo huko? Juu na kuanga na hilo huko fulani ya Rasta, unajua? Ni kweli. Hilo huko. Yaani mimi nilipendaga kuanzia kitambo kwa sababu kwa Rasta si bado tunapeana majina za heshima kama king, unaona eh? Hizo majina ma, prince, unaona eh? Kimimi kasa mi king hivyo. Na vaa ki Rastafari we unacheki. And culture za Rastafari. So wewe maluku zako zote ni Rasta. Mi maluku za mi zote ni Rasta. Kabisa. Na Stephen Bingi ni jina yako ama ni jina umetoa wapi? Stephen Bingi? Stephen Bingi ni jina yangu ambaye ilitoka kutoka kwa Naya Bingi family ambayo ni ile mkusanyiko wa pamoja ili kumwabudu Mwenyezi Mungu. Oh, you are a believer? Yes, I. Hiyo ndio Naya Bingi. Sau Bingi ilikuja kwa sababu mimi as a man hapo kwa hiyo crowd as a fellowship. Ndiyo maana hiyo jina Bingi nikaipata. Kwa hivyo jina yako ya ukweli sasa yenye iko pale kwa kitambulisho ndo gani? Oh, jina yangu ya ukweli yenye iko kwa kitambulisho ni Stephen Uma Okaka. Wewe ni wa kutoka. Wewe ni wa the Lakeside. Yes. Umezaliwa wapi? Oh, mimi nimezaliwa mtaa ya Kiandutu, Thika, Kiambu County. Nikalelewa huko. Home ni venye saa wazazi walikujanga huku kitambo Thika tukaishi huko. But ushago ni wapi? But saa ushago after mzae kupass. Saa ndio juu ya ile kukosa kazi kwa mzazi wangu mamangu. Saa akaamua aka give up akaenda nyumba. Mzae yake ndio ushago? Mama, yani mamangu kwa sababu mzae alipass. Mama hakuwa na kazi, alikuwa anateseka, anafungiwa nyumba.
Saka ikabidi tu wachangiwe. Akaenda nyumbani. Oh, akaenda so, ushago. Ushago ni wapi? Ushago ni huko mahali kunaitwa game. Huko Siaya. Game Siaya. Huko karibu na Kodiaga. Okay, so dad alipass lini? Which year maybe? Dad alipass 2015 huko. Na wewe unajua watu wakikuangalia Stephen Bingi. Yes. Kuna watu wanadhani wewe bado wewe ni mdogo because of your height. Yes, yes. Aki unakwanga umefurahi kila time. Mtu akikuangalia vile wewe, yani your height. Yes, kuna mtu atadhani wewe ni mtoto mdogo. Ni unajua kweli, wewe umezaliwa mwaka upi? Oh, mimi. Mimi nimezaliwa 1997. Ah, umeniacha na miaka 3. Nimekuacha, nimekugonga. 3. Ni jawanda, si unacheki. Yeye ni kusema nini? Yaani jawanda si ni kusema. The creation, the beautiful creation the, of the most. Yaani jaja alikaa chini. Alikaa chini akaona umse wami. Wacha ni mcreate design nyingine yenye wase wengi hawa hawako. Yenye yani design wengi hawana. Jaja tu akachukua time yake akaona wacha ni create huyu Bingi. Akuwe wanda sakuwe anaonyesha watu kumbe the most. Kuna kazi zenye ni yeye ndio kusema. Ni hivyo. Sister. Okay, wacha turudi pale kwa umetuambia umezaliwa Kiandutu. Yes. Uka shule ukaenda wapi na maisha yalikuwa vipi? Shule? Shule nilisomea Kianjao Primary School. Kiandutu bado. Huko tu Kiandutu ndani. Siku hiyo nilikuwa na yani nilikuwa nasumbua mamangu na mashida mingi za ugonjwa. Sadi wakati wa KCP hizo nilikuwa na nilikuwa mgonjwa. Sasa sikufanya vizuri. Nikarudia tena. Nikaenda. Ulikuwa nasumbuliwa na wapi? Mwili yani? Nilikuwa nasumbuliwa na yani malaria. Yani hizo maugonjwa hadi ni jajare tu ndio anajua juu mimi siku hiyo sikuwa na nini fiti. Unaelewa? Sikuwa naelewa fiti, unacheki. Lakini tulikuwa tunashinda mara mingi tukienda na mama ananipeleka huko Thika Medical. Mara anaambiwa twende tupige x-ray. Anateseka sana juu bado hizo doa hakuwa na mwanzo. Sasa inabidi vitu zingine tu tumechorea. After hapo nikaenda. Umesema ukarudia. Nikarudia. Class 8. Nikaenda Mugumoine Primary School. Kurudia sasa? Okay. Niko huko Thika Town. Section 9. Sasa hapo ndio nilimaliza form 4. Nikateseka kwa school fees ya kuingia form 1. Sasa siku hiyo ndio mzae alikuwa na pass. 2015. Yani si 2015 sasa. Hii 2015 mzae alipass nikiwa 2015 nilikuwa hapo form 2 hapo. So mama aling'ang'ana ukaingia high school. Mama na mzae wakang'ang'ana. Lakini sajua wana do nilikuwa nafukuzwa. Sadi sikuingia public school. Kuna shule juu nilikuwa nimechelewa juu ya school fees. Sasa nilikuwa nimeenda public. Wananiambia juu nimekaa mdad term labda ningoje hiyo next term nyingine. Sasa mama akaniambia kwa sababu hatuwezi ngojea tu tutafute tu shule yenye yani naweza ingi. Mimi tu kutembea hivyo nikaona shule nyingine hapo ka watu wanaenda private hivi. Nikaenda nikaongea na huyo principal director wa hiyo shule. Nikamueleza mashida zenye tulikuwa nazo. Hatuna mzazi ajiwezi. Akaniambia nitafute uniform hapo pengine nikuje nitakuwa tunatoa pesa kidogo. Sasa nilikuwa nikienda saa zingine na mpea 200 nasoma wiki moja narudi nyumbani mama akipata 500 tena hivyo hapo anakuuliza hapo ananiambia sana lakini sasa ilifika siku
akafunga, yani akatoroka kwa sababu ni kama hiyo shule hii maneno ya kuregister KCSE ni kama ilikuwa ngori kiasi kwake akatoro. Lakini sasa ule mwenye alikuwa chini wake akaendelea na sisi tukaenda tukasign kwa shule nyingine inaitwa Theos. Tukafanya huko KCSE. Ah, so ulimaliza hadi KCSE? Nilimaliza lakini after huyo director kutoroka, sasa huyo mwingine mwenye alichukulia, huyo alikuwa ananipeleka mbio jo. Unajua sasa yeye akuwa amezoea ka ule mwingine. Nikimpelekea somo mbili anaiangalia naona yafana, ananiambia rudi. Sadi kuna siku aliniambiaga tu niende nitakuja kufanya mtihani ya KCSE. Ikabidi tu nimeenda home nikakaa. Sasa mimi tu nilikuwa na chambua tu mbuku nikiwa home. So after KCSE nilienda kufanya KCSE. Yaani waliniita nikiwa tu home, sikuwa naenda shule sasa. So after mtihani ya KCSE maisha yako iliendelea vipi? Uliendelea na masomo ama sasa what did you do? After mtihani ya KCSE, saa ilibidi nimetulia. Juu saa unajua mimi na haiti ya mii. Saa unaona sina ile kustunya yenyewe, unaona. Kustunya ni ngumu? Siezi enda kuinua mawe. Mjai. Yani siezi fanya makazi zingine zenye watu wanafaa. Saa hiyo ikakuwa ni challenge sana. Saa nikashindwa ni do nini, unacheki. Nikakaa beste ya mimi mmoja akanipigia simu. Akaniambia ni kama mahali fulani huko jua kali. Sasa yeye akaanza tu kunifunza ka job ingine hapo ya kutengeneza jiko. Kazi za mkono. To feed us. Ndio hata kama kuinua hizo, si unajua tu uko jua kali hizo machuma ni mzito sana. Hizo vitu ni ngumu sana, yani nimepitia mambo ngumu sana, unacheki. Na ukigrow sasa pale ukiwa shule, watu walikuwa wanakuingililia pengine juu ya ufupi ama watu walikuwa wamekuzoea? Ma student walikuwa yani walikuwa wananipenda sana, unaona. Walikuwa tu wanabambishwa na mimi, wanabambika tu na mimi. Hadi nikikosa chuo walikuwa wanaulizia sana. Walikuwa wananipenda sana. Hawakuwa yani wanaongea vitu mbaya kunihusu. Lakini sasa ujue kwa barabara watu wanabonganga. Kuna wengine wanaongea positive vibes. Kuna wengine wanaongea negative vibes. Lakini sa mimi hadi mtu akiongea negative vibes, mimi nasema bado ni my blessings tu zinakaa. Mimi naambia the most hiyo positive negative vibes, wacha ikuwe ni bara. Ni vitu kama gani watu hukuambia kwa barabara? Yani positive vibes, watu wengi yani kunihusu wanafurahia, watu wengi wanafurahia. Lakini ndio hao watu wachache yani kuna venye yani wana unajua rhetoric questions, unaona. Kama gani? Rhetoric. Kama gani? Rhetoric questions. Yani hao wase wananiuliza. Wewe mtu ulitoka wa? Yani wewe ulitoka wapi wewe? Hakuna yani msika wewe, unacheki eh? Mambo zingine za madengeo. Mambo zingine huwa. Wewe uko na mama nini? Uko na yani kuna mambo zingine yani. Lakini sasa hizo zote mimi nasema hizo ni my blessings. Kwa sababu sahi, unaona kaa sahi sasa. Usikize mic. Tuendele. Sahi vivenye tuko. Venye tunazidi na kugrow, jajarea na tengeneza njia.
Mina sema mambo yote tu itakuwa fiti. Okay, so saizi umekuwa ukifanya shughuli gani? Watu wengi tumekujua through TikTok. Yes. Before wa watu wakujua pale TikTok, ulikuwa unafanya tu hiyo kazi ya jua kali ama? Nilikuwa nafanya kazi ya jua kali. Uko Dhika tu? Uko Dhika. Okay, TikTok ulijuaje na ndio kaamua kuingia pale? TikTok? Mm. Ni yani niliona kwa simu ya beshte yangu. Mm. Aki scroll tu hizo machekesano naona watu wanachekeshana huko. Hadi mimi nasema kaa wanafanya hivi. Jawanda anaweza fanya aje? Si bado anaweza fanya best zaidi. Nikaanza tu yani mdogo mdogo tu hivyo tu, mdogo mdogo tu. Nikastukia imelipuka. Imekuwa fire. Ni video gani ulifanya watu huko yenye ilifanya ilipuke watu wakaanza kukujua? Ni video. Mm. Video nyingine nilikuwa pale expressway. Mhm. Hata ni ujajare kwa sababu nilikuwa tu napita. Nilikuwa napita, nilikuwa naenda kwa nilikuwa natafuta state house siku hiyo. Nilikuwa natafuta state house. Kwenda huko kwa urezo sasa. Tatu nikiwa kwa barabara hapo expressway. Yenje ya konja na hapo ndio uingilie. Mabeste kuna watu fulani walikuwa hapo wa boda boda. Wakaniita, "Hey Rada, kamu." Mimi nikakaa mdogo. Niaje? Uko fiti, umedunga fiti, unaenda wapi? Naenda kwa prezo. Mdogo mdogo tu akaanza kunichukua tu, unaona? Kunichukua tu hiyo video tu hiyo mdogo. Ndiye akasema hii na kurushia huko kwa TikTok huko mneti. Nikamwambia kuna ngori, kurusha tu dakika moja. Watu wakaanza kuilike hapo. Sasa ilianzia tu hivyo. Hiyo nayo hiyo ndio ikashika kabisa. Na ilikuwaje hadi ukaamua ati unataka kwenda kwa prezo? Ni venye. Watu huku nje. Yaani watu wanateseka sana. Hadi mimi ile condition yenye nilikuwa juu venye kupitia mateso yenye nimeteseka. Na siku hiyo prezo ndio saa alikuwa prezo Mr. Rais William Ruto ndio alikuwa sasa ako hapo. Nikasema juu Mr. President aliahidi watu mama mboga. Akaahidi vijana, akaahidi watu wafupi kama mimi, akawaambia nyinyi nitasimama na nyinyi. Sasa hiyo ndio nilikuwa ndani nataka kuenda kumpelekea mashida zetu. Za nyinyi watu wenye una represent. Kabisa. Nimpelekee mashida, nimwambie watu wanapitia hii hivi huku kwa ground siku rahisi. So hiyo siku ulipata chance ya kupatana na rais ama ilikuwa tu ni video? Hiyo chance yenye nilipata. Sio ya juzi, hiyo yenye ulikuwa unatuelezea, hiyo siku ulirekodiwa video siku. Ukisema unaenda state house. Sikupatanga. Sikupatanga chance. Juu niliendanga kwenda. Nikafika hapo kwa gate ya state house. Nikafata maji GSU hapo. Rada. Wakaniuliza, Rada unadai aje? Nikawaambia aje? Mimi nadai kuongea na His Excellency Mr. President. Kuna mambo kadhaa wantu hivi nataka kumwambia. Sasa wakaniambia, wakanisisitiza, unataka kumwambia nini sana sana? Kwanza. Nikamwambia wakaniambia hapa hatuwezi ruhusu mtu. Lakini nikawaambia shida moja ni kuwa uko mahali naishi juu ya hizo ma challenges zote kipesa. Mahali nilikuwa naishi landlord alikuwa ananikimbisha mbio saa. Pale kwenye kulikuwa kunanyesha? Juu. Sasa mimi tu nilikuwa nataka tu yani ataka nika title, unaona title? Title tu yenye iko na jina. Ataka nika nyumba kama bati nitaweka hapo.
Eh, ndiyo ni kuwage na kaa bila kuitisho rent. Mm-hmm, akakuambia hivyo. Yemi itaweza furahi sa. Wakaniambia sasa hapa, labda uende uko arambea usuitisha appointment. Hapa turuhusu mtu kuingia hapa. Labda ukiwa na appointment. Ikabidi so, minute. Ukaenda home. Eh. So kutoka hapo ukaendelea kufanya content pale TikTok. Mimi nikaendelea tu kufanya content hapo TikTok. Sana sana content yako ni aina gani? Content yangu ni reggae, mambo ya ku vibe wasi na reggae positive vibes. Mambo na reggae kuambia vijana venye wanaweza achana na mambo ya mihadarati. Waingililie mambo ya jaja. Mambo na yani unajua huku nje siku hizi mavijana jua kuna mboka wameingililia vitu mingi sa. Naona watu wengine yani kutekwa juu wapate do. Mabig mama mituka hizo madrugs, kuna dawa vitu madrugs zingine mavijana wanatumia ni mbaya sana. Hizo yani mimi nilikuwa tu nawahimiza waachane na mambo ya Kenya kinaitwa drug waachane nayo. Okay, tukiangalia wewe unapenda sana mambo ya reggae. Ndio ndio. Your love for nini reggae inatoka wapi? Love for hiyo mambo ya kupenda reggae. Hiyo ilianza yani mimi nilipenda Ruti. Hata kama bado yani nikiwa yani jaja ni create na hiyo yani. Inborn. Imezaliwa ndani yako. Imezaliwa ndani yangu. Kabisa. Okay. Na tukiangalia Kiandutu, najua mimi natoka Muranga, najua Kiandutu vizuri sana. Ndio. It's a place whereby kuna a lot of crime imekuwa ikihappen especially tukigrow. Sasa imepungua. Ningetaka kujua wewe kama Bingi, umegrow pale, umesoma ukamaliza, ilikuwaje hadi uka survive in such an environment where kuna watu wengi sana wanajiingiza kwa crime, wanajiingiza kwa drugs? Yes. ni kwanza niseme nashukuru Mwenyezi Mungu kwa mambo kama hayo. Sikuweza kuhusika kwa vitu kama hizo za criminals. Mambo kama hizo. Mimi yani ningependa yani huko juu ndio ukiangalia mambo ya crime imeletwa juu ya kukosa ajira. Vitu kama hizo. Unemployment. Unemployment vitu kama hizo. Lakini saa mimi juu nina muheshimu Mwenyezi Mungu na usiwafunikie maika watasikia. Naheshimu Mwenyezi Mungu. Na yani na keep. Wana keep najaribu kufuata sheria zake. Saa namuomba wisdom. Saa ni yeye inabidi yani nimejiondoa kwa vitu zingine zenye hazifai. Vitu kama hizo crime. Okay. Ndio maana hadi hao wenzangu wenye wako huko. Watu na venye tu nikikaa nao hiyo ndio uanga tunaongelelea sana. Yani tunajaribu kuambia venye tunaweza ndio tumepitia shida lakini tunajaribu kuambia mtu hata kama umepitia shida just try your best ufanye kazi na bidii yako. Wachane juu kwa sababu ukisema hii ni mambo ya crime kuenda kunyang'anya watu. Hiyo ni kupunguza maisha yako. Mambo ya drugs hiyo ni kupunguza maisha yako. Sasa ndio maana nikiwa huko mimi nawaambia tujaribu tu hata kama ni kwa hizo magames tuingie kwa magames. Hata kama ni mijengo kwa sababu mimi si kusema ati mimi ni mfupi ati siwezi mjengo. Ati wewe pia uwe. Jaribu tu badala ya kunyang'anya mtu hapo. We jaribu tu kuenda kwa hii mjengo. Kule jasho yako. Kule tu jasho yako. Ama ukae hapo, uende hapo, ujaribu tu kutafuta hata kani. Hata ukamagera ama kuenda kwa soko. Ukinunua
kitu kama melon, vitu kama hizo melon, uanze tu kuzururisha. Mm. Ya utakosa kakumi kako kenye katatuma ushibe. Mm, okay. Yeah. Pengine Bingi nikuulize kwa familia yenu. Yes. Wewe pekee ndio mfupi ama kuna watu wa jini kama yako pale? Kwa familia yetu, nyanyangu, mamangu, ni yani mzee father yangu alikuwa mrefu zaidi. Ukweli. Hata hapa kuna alikuwa mrefu zaidi father yangu. Babako sasa. Hata akisimama anaweza yani alikuwa mrefu zaidi. Mm-hmm. Na mamangu pia wote ni warefu zaidi. Mm-hmm. Kwetu ni mimi ndio mfupi lakini saa nilifuata ufupi ya babu yangu. Oh, babu yako alikuwa? Babu yangu, baba ya madheni, yeye alikuwa mfupi. Mfupi kama wewe ama ufupi kama wangu? Yani saa unaona saa si mfupi zaidi. Mm. Alikuwa saa mfupi tu kiasi ameniacha kiasi. Mm-hmm. Okay. Sasa mimi ndio nilimfuata yeye. Nafurahi ulitoa kwa nani? Kwa sababu Bingi wewe unakuanga tu umefurahi hadi ukiwa na mashida bado uko na furaha. Kabisa ni kumwambia Mwenyezi Mungu anipatie furaha hata kama kuna mashida zinakaje, unaona juu ndio mashida zinakuanga lakini kwa Mungu, juu Mungu ni alituumba. Alituumba tusikapate hizi mashida. Mm. Sasa mimi namwambianga hata kama kwa sasa kuna mashida tofauti tofauti. Yeye ndiye alituumba na hakutuumba tuteseke. Mwenyezi Mungu alituumba tufurahie maisha na tukae maisha mzuri. Ndio maana unakuanga ever sasa happy. Ndio maana mimi nakuanga ever happy hadi nikiteseka aje nikipitia mashida gani. I miss you nika hizo ni shida. Uh-huh. Okay, Bingi, kwa historia yako yote umetutajia about guka yako, mamako, babako, kila mtu venye generation yenu iko. Ndiyo. Tungetaka kujua wewe kama Bingi, of course umesema wewe ni wa 1997 so you are a grown up man. Yeah. Ushawahi kuwa na mpenzi? Yes, I. Uh-huh. Mpenzi? Hey, ali umechange ulofanya hivi. Mpenzi nimekuwa na mpenzi. Mhm. Na ndio kiu tulikuwa tulikuwa tuna take as yani unaona hawa madenge wenye nafatana nawe wanabambishwa na mimi, unaona venye wanabambishwa na mimi vile unatoshana venye natoshana venye nabonga yani venye tu mimi nakuanga sasa kuna msichana mwingine alikuwa ameniambia nilikuwa naye zamani hadi akaniambia nimpeleke kwa mkoro wangu. Lakini sasa mimi nikamwambia aje. Ndio kiujaja lazima yani kiujaja lazima tuwe na familia juu. As a king you must have unafaa unakuwa na maprince na maprincess unacheki saa nimekuwa na mpenzi. Lakini mpenzi unajua kukosangi 1 2 3 ya kukosangi 1 2 3 unaona sasa kunaenda hivi kumbe ni si unajua wa MKU yani hey ulikuwa na wa MKU ni university ni wa university unacheki sasa ikabidi aishie wakati walima. Walimaliza? Wakati walimaliza. Ulikuwa umebang wa university. Alikuwa anacheza na Rieng na mimi nacheza na Rieng. Na ufurahia. Okay. Lakini sasa aliishia. So ukutafuta mwingine? Si kutafuta mwingine. Lakini wako wengi wananipenda na mimi nawapenda. Sasa ni tutaona kama huyo atarudi ama mwingine atakamu. Si unajua Rasta is a king. Huyo mwenye tunampiga darubini. Huyo wa ukweli zaidi.
Hiyo ndio tunangojea. Okay, so wewe Bingi ukitafuta dem, unatafuta dem mwenye unatoshana. Mimi natafuta dem refu zaidi. Utamfikia aje? Kama show, unajua show the yami anakuwa mrefu zaidi. Show the yami alikuwa mrefu zaidi. Na alikuwa natukalisha chini. Na bado nilikuwa naona akikalisha au wasichana wadogo. Au watoto wadogo wadogo wenye wanamuita anga shush. Anawaambia yani venye alikuwa na guksiami. Yani anawaambia venye wanafaa kukaa na wakati watakuwa wazima. Venye watafaa kukaa na wapendwa wao. Sadi mimi hiyo kitu bado inanimake na feel. Nilikuwa inanimake na feel happy sana na wana kumbe huyu mshoza wa mi. Mshoza wa mi anafaa respect kwa sababu anaelekeza msichana wadogo mahali. Kwa hivyo wewe unataka msichana mrefu? Mimi nataka ule msichana mwenye jaja. Unataka msichana mwenye ule msichana mwenye jaja atanipatia. Huyo ndiye atakaa mstahi akuwe mrefu, akuwe mfupi, akuwe nani. Huyo jaja mwenye tu atanionyesha ni huu. According to the heart. Na sasa mwenye ulikuwa naye alikuwa mfupi ama alikuwa mrefu? Huyo alikuwa mrefu, alikuwa size ya you. Size yangu? Size yangu. Sasa mambo ya pale kitandani nini nini inakuaje? Unajua wewe ni mfupi. Ai, hapo mambo ya kitandani si unajua aje. As long as wewe ni mrasta. Wewe unacheza na rada juu ukicheza na rada. Si unajua as long as wewe unacheza na as long as wewe una pressure. Si unajua maji lazima tunapea maji anapata mtoto. Hakuna kitu kingine tunadai. Yama ni aje? Maji na kupata mtoto. Kwa hivyo ufupi hauzuii kitu kitandani. Ufupi sikufanye nini? Ni kuonga upate mtoto. Jaja alisema to create. Jajali to create akasema to fulfill the world. Kwa hivyo tunafaa to fulfill. Ni kujaza kujaza dunia. Kujaza dunia. Mungu anapenda hivyo. Bora usifanye umalaya. Na usiende mahali hapafai. Kwa sababu kwa Mungu atakagi mambo kama hizo. Kaa hujatosheka na bibi mmoja, afadhali uowe kumi, ukuage unajua kuwa, au wana belong kwako. Si uowe mmoja, unamficha, unaenda huku inje. Utamletea vitu wazifai. Hey! Follow ja. Aire. Anyway, saizi Bingi sasa unajua sana wanakujua sana kwa mtandao. Kabisa. Si pale kwenye DM na inbox wamekuja sana? Wanakamu na najua bado wataka. Wanakamu na najua bado watakamu. Lakini wewe ideal woman wako, yani msichana ambaye unaweza taka. Umesema mrefu, alafu akuwe aje. Msichana mwenye nataka. Kwangu, mimi nilikuwa tu naona. Huyu Mungu juu ni Mungu ndio naomba. Namuomba wisdom. Namuomba wakati tutapatana na huyo familia itakuwa better. Naomba kila kitu yani Mungu tu, Mungu ndiye anajua mwenye ataniletea akue. Yani naomba tu Mungu wisdom. Huyo mwenye nitaletewa siangalia ati anakaaje ama aje. Lakini mimi naangalia wise yake, kwa respect, faithful. Yani tunaangalia, atuangalii venye anakaa. Uangalie maumbile. Atuangalii maumbile. Unaangalia roho bado? Tunaangalia. Yani vitu zenye tunaangalia hapa. Hata siku hizi Bingi waangalii roho. Uangalii maumbile. Hebu niambie. Ai, pia maumbile lazima tuangalie. Kani maumbile tungekuwa tunaangalia kidogo. Mimi ningekuuliza sister. Mimi ningekuuliza. Niulize. Kani maumbile jua umeumbwa ukaumbika. Ka uko single. Tunaweza mingo bado.
Lakini jajani anajua. Tunaangalia common sense. Si hata mimi niko na common sense. Kabisa, wewe umeumbwa ukaumbika. Hey. Uko na common sense. Uh-huh. Unajua kuta wewe. Unataka kujua kani kuna mtu? Wewe ni mgwani. Unataka kujua kani kuna mtu? Eh. Ukiniangalia hivyo na kaka ni kuna mtu ama sina? Unikikuangalia hivyo. Mhm. Unajua unaweza kuwa nayo. Mhm. Ama ukose. Mhm. Ni roho yako inaju? Bado natafuta. Wa, unatafuta? Na natafuta. Kwa hivyo nimepata. Kwa hivyo nimeangukia. Umeangukia? Nimeangukia. Hey, aire, aire. Anyway, Bingi. Kwa hivyo umesema, yani, ufupi si ulemavu. Ufupi si ulemavu. Kama nimefika hapo, mali nimefika na nazidi kuendelea. Nawaambia hadi hao wenye wako hapo wenye wanasema ni wafupi. Ufupi si ulema. Ulemavu. Eh, tutry tu to work hard. Mm. Eh, tutry tu kenye tunaweza fanya. Mm. Hapo pengine jaja anajua. Okay. Nikuulize Bingi, of course nimepatana na watu wengi sana wenye wana belong to the same category na yako when it comes to height and everything. Nyinyi mnakuanga na kama maybe how do I call it? Mnakujanga pamoja, mnajuana ama hamjuani. The last time wewe umeongea na mtu ambaye mko the same height, mnaongea about challenges ambazo mnapatana nazo. Do you have your friends wenye mko the same height? Wako? Ndio maana mimi nilikuwa nataka kuwaongelelea juu kwa serikali. Mr. Prezo. Nilikuwa naongelea na jaribu hawa watu. Mnajitanga, yani, jistaki kuwaita. Yani, siwezi nikakuambia, lakini, mitu nilikuwa naambia Prezo, awa se wafupi, hey, wanapitia shida mingi. Awa se wanapitia shida mingi. Awa se waangaliwe jo. Awa se waezi enda mjengo. Awa se waezi fanya makazi zingine zenye awa se wako na nguvu wanaweza fanya. Awa se wanadharauliwa. Awa se wanateseka sana jo. Mr. President, hadi kuna mambo zingine ni venye waezi se? Mr. President, ukiwa hapo jo. Fanya kitu. Ajuzi tulikuwa na rais. Hukuweza kuketi na yeye chini pengine umwambie the challenges that you guys face. Mr. Rais akona mambo mingi sana. Ningependa sana kumwambia hiyo siku lakini ile mbio yenye alikuwa nayo mara hivi hivi. Singeweza. Mimi nilishtukia tu amenito. Na kuna watu wengi sana after kukuana na rais wali assume maisha yako imebadilika. Hadi juzi vile tuliona nyumba yako imekuwa flooded, Eriko ame come through, watu walikuwa shocked because so many people, you know, in Kenya, mtu akipatana na rais we always assume that maisha yake imebadilika. Pengine unaweza tuambia hiyo scenario yako kupatana na rais ilikuwaje hadi mkapatana and ilibadilisha lolote kwa maisha yako? Kupatana na rais kuna kitu ili change. Lakini nilisema ni blessed bado kwa the most high. Kwa sababu hata bado ndio nasema kai ku change, ndio kuna venye ili change usaidia internet ku trend hivyo juu watu waliniona nime salimia Prezo, unaona? Sasa hiyo tu ndio mimi naweza se. Lakini hapo pengine ati mambo na kunijenga nini ama nini. Hapana, hata hakuna kitu kaa hiyo ilitendeka. Lakini mimi najua hata kama haikutendeka. Mr. Rais akiwa hapo. Najua yeye ni mngwana. Hata watu wenye wanasema Mr. Rais akunijenga huko kijijini, watu wananiambia nilipewa pesa lakini najaribu kunyamazia. Naambia tu Mr. Rais. Juu ni yeye anajua venye kuko kurienda huko. Yeye ni mtu mungwana. Atatengeneza maneno. Labda kuna kazi anataka kunipea. Unajua kama amenyamaza hivyo uwezi jua mafikirio yake. Labda kuna kazi anataka kuniitia. Okay, ilikuwaje hadi ukapatana na yeye? Ulikuwa umeenda na nani? Ilikuwaje yani? Ilikuwa ni best ya mimi. Chipukizi. Chipu. Chipu ndiye alinipatanisha na Mr. President.
Okay. Tukiangalia sasa the story ambayo imekuwa trend kwa mtandao juzi juzi. Yes. Ni story ya nyumba yako venye ilikuwa kumenyesha, ika flood, maji nini nini. Alafu Eriko aka come through. Pengine unaweza tuambia ilikuwaje hadi ukajipata kwa ile hali, unaishi mahali ambapo kuna nyesha, maji inajaa kwa nyumba. Ni hiyo siku ilipata nikiwa nalala. Nilikuwa mtaa saa ile venye unatokaga jua kali, umeinua hizo machuma, umechoka. Sasa mimi nikajiwekelea. Mvua ikagonga, kumbe mvua imekuwa bigi. Na unacheka? Uko nje. Hai, ni mangurumo tu ya maji. Kwa nyumba kukaanza kujama. Kukajaa maji at least level fulani. Sasa mimi nilisikia tu kitu baridi. Ai, kuamuka haya na kukanyaga maji. Nikaona kumeloa maji. Hiyo meza ilikuwa hapo, ikabidi niinue nikaiweka juu ya kitanda. Nikaiweka juu ya kitanda. Juu huko nje maji ilikuwa mingi, singeweza kutoka. Mimi ikabidi tu nilale juu ya hiyo meza. Na ukinyeshewa? Hiyo nyumba saa kukwa, ni maji ilikuwa inaingia ni mingi. Ndio ilikuwa imetoboka kiasi, lakini venye maji imeingia. Haiku inaingia kwa kitanda? Hiyo side ya bed. Hata maji ilikuwa side zote. Maji ilikuwa side zote, lakini kwa nini kukwa inanyesha kwa mabati mahali nilikuwa. Lakini hiyo side ingine ndio ilikuwa inanyesha. Sasa hapo mahali niliweka hiyo meza, hakukuwa kunanyesha. Sasa ikabidi nitulie hapo hadi asubuhi. Ukafanya ile video? Kabisa. Ile video ulikuwa unaifanya usiku sasa? Hiyo video nilifanya wakati niliamuka, nikakanyaga maji, nikaona hapana, acha nichukue kakitu hapa, bado naweza onyesha watu maisha yako. Naweza onyesha watu kenye napitia. Behind this. Hata tu ni nini, smile. Unajua hata alisema behind the beautiful smile tunaonanga kwa Bingi, kumbe anakapitia. Kabisa, kabisa. Tumepitia mashida mingi sana. Si hiyo peke yake. Mashida tumepitia mingi sana. Saa hiyo nikaona tu nijichukue kamera. Kujichukua kamera, nikatumia watu kadhaa, hivyo ikatrend. Okay, alafu Eriko kama kawaida, sisi kwa sisi, aka come through na akakusaidia. Saizi tingetaka kujua uko wapi, uko aje, umepata pale kwingine pa kuishi, tuliona umebuy vitu nini, na akasema umelipiwa rent for 1 year. Pengine unaweza tuambia saizi hali iko vipi? Sai, kwanza kitu ya kwanza mimi naweza shukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kupitia kwake Eriko Mondi. Akaweza kunisimamia, akanisaidia hadi hapo mahali. Mimi nashukuru sana, na narudishia Eriko Mondi shukrani sana. Na hao wenye wamesimama na mimi hao wote, mimi nawaombea Mwenyezi Mungu mali imetoka irudi kwa wingi. Hata wale wenye bado ndio hawana, lakini bado wanaweza tamani kuni promote. Bado nawaombea Mungu atawapatia. Iko. Okay. So saa hizi venye tunaongea, ni ukweli umepata nyumba nyingine? Saa hizi nimepata nyumba nyingine. Oh, na imelipwa for 1 year? Yes, sai. Okay, na kazi umepata ama bado una? Saa hizi unafanya nini? Saa hizi hakuna kazi nimepata. Lakini inajilete, ni venye sana nataka kuenda naitwa kwa kucheza rege. Kuna watu wananiita kadhaa. Nikitoka hapa kama saa kesho, nitakuwa ni Sunday hii wiki. Nitakuwa Embu. Nitakuwa pale Embu 014 launch. Huko Embu. Hiyo kazi kama hizo sasa ndio naanza kuitiwa. Okay.
E, na najua bado nitasukuma. Oh, kuna pali Eric alisema uti unataka mkokoteni. E, oh, tuk-tuk. Oh, ni tuk-tuk, sio mkokoteni. Yo, tuk-tuk. Watu walikuwa na changa. Lakini najua bado itakuja. Okay. Tukimalizia pengine Bingi, unaweza ambia watu ambao wanaweza taka kukusupport, wanaweza kupata vipi? Towards hiyo tuk-tuk ambayo unataka kupata. Na ningetaka kujua tuk-tuk unataka kufanya nayo biashara ama inakuaje? Oh, tuk-tuk. Tuk-tuk kwa sababu sikuwa na yani nilikuwa kazi ya jua kali. Na hiyo kazi kwa sababu huko vitu ni mzito sana. Inanilemea kuinua sana ma challenges. Sasa hiyo tuk-tuk nilikuwa naona nikibeba watu kabla. Ndio najua itajipa, lakini nilikuwa nataka juu saa hii sina mahali. Hiyo ningebeba watu. Inaweza bado niokolea. Okay, pengine kwa mtazamaji, unaweza mwambia namba yako ya simu ambayo anaweza tumia kukusupport. Mtu ambaye ako hapo nyumbani ana feel anaweza kukusupport. Unaweza angalia ile kamera umwambie namba yako ya simu. Namba yangu ni 07-23-659-106. 07-23-659-106. Hata huko majuu, huko majuu kuna yani mabeste wako huko, wananipigia. Wanataka sana niende huko kuna perform ya reggae. Wananiita huko. Lakini najua mambo itakuwa mzuri. Naitwa yani nimeanza kuitwa mahali tofauti huko majuu. Wengine wananiita Qatar, wengine wananiita USA. Wengine wananiita Dubai. Mlango inafunguka huko nitaenda najua. Amen. Nitawapelekea reggae mbaya sana. Kabisa. Wow, pengine tukimalizia Bingi. Unaweza ambia mafans wako vipi especially wa pale TikTok cause kama sio wao hatungepata kukujua, unajua? Ni kweli. Mimi nawaambia jaja wa bless sana. Sana. Mafans wangu mimi nawatakia yani maisha mema. Kila mtu mahali yako, jaja wapatie kenye unataka. Mimi nawaombea sana, jawa bless. Awazidishie. Awazidishie kulingana na roho yenu. Wow. Salute sana. Asante sana Bingi. Yes, For coming to my show. Yes. Very appreciate we as Mungai Eve a team. And we wish you all the very best. Yes. Na pia, pengine before nimalizie show, kwa wale watu ambao mko the same category when it comes to the society. Unajua tu kama nyinyi, you're not categorized kama sisi. Kidogo nyinyi mko wafupi kutuliko. Nikweli. Kutumia the word dwarf. I'm really avoiding to say, to use that name. So, unaweza waambia nini? Umesema mnapitia mashida mingi sana. Unaweza waambia wenzako nini ambao mko the same? Mimi nawaambia wakuwe tu na roho ya subira. Mungu anawaonekania na anatengeneza njia kupitia Mr. President. Mr. President kulingana na hiyo budget. Najua Mungu atasaidia amuingie aweze kuonekania hawa watu. Mimi nawapatia tu, naweza tu waambia wakuwe tu na subira. Na wasijali. Na chochote tu yenye wanaweza jihusisha nayo hata kama ni yani kuuza tu vitu ama chochote tu yenye wanaweza ona wanaweza jihusisha nayo inaweza waletea kitu kidogo. Wa try their best. Mambo itafunguka. Mr. President ako na ako hapo juu yao. Mr. President najua atafanya maneno. Okay, thank you so much Bingi. As I said, we wish you all the very best. And guys, in case you're watching this video and maybe you'd like to contribute towards his
goal to get a tuk-tuk, I'm going to put the number down below. You can reach out to him in case you feel I would like to talk to him. You can reach out and then you can have a conversation. Anyway, guys, it has been the Mungai Eve Show. In case you're watching this video, make sure you share it, you like, and most importantly, you subscribe. We meet in the next video.